be so. We don't really have very many speeches. We have to move forward. That will be it. That will be it. But at the end of 5 years, we shall be out of Spokane, where we will say we have done this. So, wish you thank you so much. Wasingishi tumejithirisha sasa, tuko na serikali. Tuko na serikali ya county government ya Uasin Gishu, tuko na proper constituted assembly, county assembly ya Uasin Gishu, yetu sasa ni kwenda mbele kutekeleza majukumu na manifesto ambayo tuliweka kwa watu wetu. Tuko tayari sasa, bwana speaker, baada ya kuingia sasa kwa ofisi. I know after this mtaenda kurelax kidogo, wamepambana kweli na tumesema tukubaliane ukweli. Mwenye ameshinda na mwenye amechakuliwa na heshima na kwa wingi ni mheshimiwa Philip Muigai. Nashukuru waheshimiwa wenye wako hapa. Nashukuru pia wananchi kwa kunipea maombi yenu na waheshimiwa kwa votes zao ndiposa nikakuwa mshindi wa speakership position. Hii kaunti yetu ni moja, akiongozwa na governor wetu Jonathan B, na nasema tutakafanya kazi pamoja kama county 1. Amesema haitwi 001, inaitwa county 1. Wale walishindana nao pia hawa ni vijana wetu na wadada zetu. Tumesema yashapita, it was just a contest and therefore we are settling in for serious business. Kwa hivyo tumesema yote ambayo tulifanyika tayari ishapitwa na maji, sasa ni kushikana pamoja na kuenda mbele.